Kwa hiyo matamanio yangu yalianza wakati huo tokea nikiwa mdogo, niko shule ya msingi. Kwanza kabisa nipande tu ndege, angalau nifike nchi za watu. Sasa ni kitu gani ambacho huo unafanya ili kumkwepa Eliudi, japokuwa kwenye haya mashindano ya Boston umemwacha mbali sana? Mimi naona ni mtu sahihi wa kutana naye na kufanya naye mashindano. Kocha ndo aliyesababisha mimi kufika kwenye hatua, alinianza nikiwa mdogo akiwa na matumaini kwamba mimi nitakuja kufanya makubwa hapo mbeleni.